mbili na ishirini na tatu tunatarajia kuhudumia jumla ya wateja zaidi ya 3,800 na pia kutoa huduma kwa wateja wanaohitaji upasuaji zaidi ya 120. Malengo makuu katika kambi hii ya kwanza kabisa ni kuleta hii huduma karibu na wananchi na pia kupunguza idadi ya wateja wanaopewa rufaa kwa ajili ya huduma hizi ambazo zinakosekana kwa ajili ya mabingwa ambao hawapatikani kwa katika hospitali yetu kwa sasa. Pia kuhudumia wateja zaidi ya 3,500 kama nilivyosema awali na kufanya upasuaji kwa wateja zaidi ya 120 kwa wenye uhitaji wa upasuaji. Na orodha za matibabu ya kibingwa zitakazokuwa zikitolewa, tuna magonjwa ya ndani ambayo ni magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo na ya ini, pia magonjwa ya upasuaji kwa ujumla, magonjwa ya mifupa na upasuaji wa mifupa, magonjwa ya macho pamoja na magonjwa yanayohitaji upasuaji wa macho, magonjwa ya pua, masikio na koo, magonjwa ya wanawake na wajawazito, pia kufanya tafsiri za vipimo vya kibingwa kwa upande wa radiolojia, na pia huduma za kibingwa za ganzi na dawa za usingizi, na pia tutakuwa tukifanya huduma za kinywa na meno. Kaa wenyewe hawapati wagonjwa, hawapati wananchi, kwa sababu wananchi hawana taarifa kule mitaani. Kwa sisi tukawa mabalozi, ili wananchi ambao wana changamoto za kiafya waweze kufika na waweze kupata utatuzi wa changamoto hizo. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima kubwa sana, karibu. Hospitali hii ya Maweni imeanzishwa mwaka 1972. Mimi mwenyewe nilikuwa sijazaliwa na wako wengine walikuwa hawajazaliwa. Ilianza kutoa huduma hapa. Sasa kwa namna ya pekee, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akileta fedha, anatafuta vifaa tiba huko na kuleta ili kuendelea kuboresha hospitali yetu ya Maweni. Mnajionea wenyewe, maana mwenye macho haambiwi tizama. Hatukuwa hivi mwaka 1972, hatukuwa hivi miaka 20 iliyopita. Leo hii hospitali mnaiona inapendeza kwa majengo, usafi umeimarishwa, madaktari wanaendelea kuongezwa, lakini huduma zinaendelea kuboreshwa zaidi. Hata vifaa tiba tunavipata wakati mwingine kwa wakati, lakini bado tunaendelea kuijenga hospitali hii. Sasa ni ya rufaa na inapendeza, na imani itaendelea kuwafikia watu wanaotamani kupata huduma pale ambapo afya yako inakuwa imeleta shida. Kwa hiyo tunampongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu. Mieni hawa madaktari bingwa. Nina imani siku saba watakazokaa hapa zitakuwa neema kwa wana Kigoma. Watawapeni matibabu ya uhakika. Na hawa wanafanya kazi masaa 24. Wanabadilishana tu. Anapumzika mmoja, mwingine anaendelea. Na hapa wamebobea. Ndugu zangu, wametaja majina ya kitaalamu hapa. Lakini nataka niwaambie, madaktari bingwa wa mifupa wako hapa. Lakini kwa wale wenzangu na mimi, wazee wangu, changamoto ya tezi dume, mtapata nafasi ya kusikiliza na kuambiwa hapa hapa na matibabu yake yanakuwaje. Na tutakwenda mbali zaidi kadri watakapokuwa wanatushauri. Sasa hivi tutafikia huko, huna haja ya kupasuliwa. Mambo mengine yanafanyika kwa mitambo, umesimama unafanyiwa hapo hapo na unaanza kutembea hapo hapo. Hapa tunakwenda kwa kasi, dunia inakwenda kwa kasi kwa teknolojia. Lakini magonjwa yote ya kina mama, madaktari bingwa wako hapa. Magonjwa ya kina baba, madaktari bingwa wako. Lakini leo magonjwa ya ngozi mnakuja kupata tiba hapa hapa. Siku saba mzitumie vizuri sana, kwa sababu hawa wapo. Na tunakwenda sasa, uwepo wa hii kambi, ndugu zangu wananchi, tunakwenda kupunguza hata ile gharama 50%. Na nitamke hapa, kama ulikuwa unaweza kutoa 50,000 utatoa 25,000, kama utakuwa unaweza kutoa 10,000 utatoa 5,000. Maanake unapoambiwa matibabu umepunguziwa 50%, ni ile gharama nusu yake unakuja kupata matibabu. Lakini na tutaangalia, wako wale ambao hawana uwezo kabisa, lakini amepatwa na janga hili la maradhi, na nikithibitisha mimi mwenyewe nitaandika barua kuomba huyo mtu atibiwe bure na hawa madaktari bingwa. Sasa nafasi, mkienda huko misikitini, makanisani,
kuna watu wako huko wanataabika. Hebu pateni nafasi mje mtembelee hospitali hii. Mje mpate nafasi muungane na wao madaktari bingwa. Wautumie vizuri muda wao. Nina imani na wao watajifunza kwamba tukienda Kigoma hivi ni maradhi gani makubwa yanaowapata watu wetu wana Kigoma. Ina maana hata wakitoka baada ya hizo siku saba tutaelekeza nguvu kubwa sana katika upande huo tu ili tuwahudumie watu wetu. Kama ni swala la pressure, kama ni swala la kisukari, kama ni ugonjwa wa ngozi, kama kina mama maradhi yale pengine mlango wa kizazi na mambo mengine, kama ni usonji, watoto wanaozaliwa na kichwa kikubwa au wanakuwa na viungo zaidi ya kimoja kinachotakiwa kimoja, ili wapate sasa kujua nini wawekeze katika upande wa huduma ya afya kwa wananchi wetu wa Kigoma. Hii tunazungumza madaktari bingwa hawa wako mkoa wa Kigoma, maana hii ni hospitali ya rufaa. Bila kujali mtu yuko Kasulu, mtu yuko Kakonko, yuko Kibondo, Buhigwe, Uvinza, wote tunatakiwa kupata nafasi mkawataarifu watu wakaja hapa, wale waliozidiwa na mizigo ambayo pengine wakifika kwa madaktari hawa wanaweza wakapata tiba nzuri sana.